Hello guys, ama habari zenu ndugu na majamaa wakubwa na wazee. Huyu sio mwingine ila ni kaka Saidi aka Kabinyao Steel Wire ni ndevu. Au sio? Niko na kijana hapa anajiita Inspector Content Creator ndani ya Mombasani ama ukisema anajiita CIG. Yeah, karibu sana ndugu yangu Mombasa. Nasikia wewe ni ule unaitwa mtu anaweza kuadapt haraka haraka ama kukubaliana na mazingira yote kila mahali. Sio? Ah, kabisa. Okay. Hapa tuko Mombasani, hatuna lugha nyingine tunatumia isipokuwa ni Kiswahili. Nataka nikuulize maswali mawili matatu, ukipita tunakaribisha Mombasani. Nakupa mtoto msafi. No pimples. I hope utasimamia maneno yako. Sawa. Okay, mtihani wa kwanza ambao nataka kumpatia kijana wetu mdogo kabisa hapa ama mkubwa zaidi yani ndani ya Mombasani, tumuogope kwa kuchika lugha tofauti tofauti. Ndugu yangu, nakuuliza swali dogo tu, sema kichwa cha twiga mara tatu haraka haraka ni kuoze bibi mzuri anakojoa juice. Kichwa cha twiga. Kichwa cha twiga. Kichwa cha twiga. Naona hapo una ulimi ufanya huko ulimi? Huko sawa. Twende swali lingine sasa. Umechemka, si kichwa cha twiga. Kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga. Unasikia? Sio vile unastama unakaa kama garibovu. Nipe jaribio la pili basi. Jaribio la pili nakwambia unasema hivi, sema kipi kikusikitishacho kijana wangu, unaondoka na mtoto mkali. Ati umesema aje kwanza? Oh, kizungu king. Lugha ni ya Kiswahili, lugha ni ya Kiswahili. Masikio ni ya kwako, ya kwangu sija kuazima. Sikitega tena, nimesema hivi, sema kipi kusikitishacho mara tatu kidogo. Kipi kisikitacho? Kojua ulale kijana. Huyu jamaa tumregesha kwao. Babae, huyu ni mzee baba. Naomba jaribio la tatu. Wanipa joto bure. Jaribio la tatu. Awezani baba. Rudi kisi ukojua ulale. So mwingine ni kaka Saidi, aka Kabinyao. Welcome Coast. Hi guys.